ngome nyingine sina. Nifanane nawe, nifanane nawe.
nifanane nawe. Anifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange, wakini tazama. Unifinyange, wakini tazama wakuone wewe. Unifinyange, unifinyange, nifanye finyange, wakini tazama wakuone wewe. Unifinyange, unifinyange, nifanye kama Baba, katika jina la Mwana Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya mchana mwema, tunakutukuza. Sante kwa utumishi wako uliofika uliko njiani. Otunze Baba ushemfulele. Tunakutukuza kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu kwa ajili umekuwa nasi wiki hii nzima. Tumeona ukuu wako na wema wako maishani mwetu. Bwana, tunakutukuza. Pokea sifa na shukrani. Napo hudumu sasa katika neno lako ulilotarishia. Basi Bwana, katufundishe, katuelekeze kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo ambaye tumeomba hata na kuamini. Amen. Tafadhali kaeni. Bwana Yesu asifiwe. Basi nashukuru kwa ajili ya mchana huu mwema. Kristo umekuwa mwema na Mwokozi kwa maisha yangu. Nashukuru kwa ajili ya majira haya na napoendelea kukamilisha wiki hii. Na wiki hii imekuwa wiki ya baraka sana. Imekuwa wiki ya maombi na tumekuwa tukihudumia hata pia majira ya jioni. Basi tunamtukuza Mwenyezi Mungu. Ningependa tuangalie katika somo letu katika waraka wa Paulo kwa Kolosai mlango wa 3 mstari wa 12 hadi wa 15. Kwa Kolosai mlango wa 3 mstari wa 12 hadi mstari wa 15. Colossians chapter 3 from verse 12 to verse 15. Nitasoma. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu, wapendao, wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Mkichukuliana na kusameana, mtu akiona sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamea nyinyi, vivyo na nyinyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndio mlioitiwa katika mwili mmoja, na tena iweni watu wa shukrani. Hili ndilo neno la Bwana. Basi tunapokamilisha wiki hii, maana theme yetu ambayo ilikuwa inatuongoza wiki hii katika waraka wa Paulo kwa Efeso mlango wa 6 ambaye kizungumzia hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana.
Na basi akielezea vipengele ambavyo natupasa sisi, maana kushindana kwetu ni kwa ajili ya vita vya kiroho ambavyo tunavyopitia. Na basi akaelekeza yale ambayo tunatamani yanayopasiwa tufanye, na zile silaha ambazo tunahitajika tukae nazo. Na basi Paulo akaandikia Kristo hawa, maana alipoambia sasa mmefunuliwa pamoja na Kristo, kwa vile mmetafuta yaliyo juu, yale ambayo mmefunuliwa, yale ambayo mmeendelea kuyafuata, sasa basi anawaambia, na nyinyi kwa kuwa ni wateule wa Mungu mpendao sana. Sasa sisi tunaambiwa, waumini na ndugu na dada, sisi ambao tumekuwa wateule wa Mungu katika damu yake Kristo, katika kumwamini yeye, katika kuamini pale msalabani, katika kaele ambayo Mungu ametuneemesha. Kila mmoja alipokutana na Yesu, alikutana naye na akamhudumia na akamneemesha na akamsamehe na akamponya. Na basi anawaambia sasa, sasa la kwanza, jivikeni moyo wa rehema, jivikeni moyo wa rehema, moyo wa neema, moyo wa kuendelea kuhurumia wengi, moyo ambao wa kuendelea tu, Bwana ni rehema zako. Bwana tumefika pale tumefika ni kwa ajili ya rehema zako. Ni kwa ajili ya neema tu ambazo Bwana tuko hapa. Ni kwa ajili ya neema yako ambao umetukomboa sisi. Ni kwa ajili ya neema yako tuko hai paka sasa. Na lingine anazungumzia, na basi sisi tukiwa wateule na tufike na utu wema na unyenyekevu na upole na uvumilivu. Bwana asifiwe sana. Sisi tukiwa watumishi wa Mungu, maana tunapotembea tunafahamika, tunajulikana. Ukitembea hapa town watu wanakufahamu. Ukitembea popote pale watu wanakuona. Ni nini wanachoona kwako? Wanapotembea wanajua huyu ni mtu tofauti. Hata ukiingia kwa matatu unaweza kukuta watu wakigombana, na ukiingia watu wananyamaza. Wanajua kuna mtu tofauti anafanya nini? Ameingia hapa. Hata saa nyingine unaweza tembea watu wasipana, huyu ni tofauti na sisi. Sijui ishaifika mahali ukaketi kwa umati wa watu na watu wakakuuliza, na wewe unakaa huko tofauti? Kwa sababu yale mazungumzo umeyakuta pale, hata wenyewe wanasema, lakini aliyeingia hapa ni tofauti. Lakini jambo la kunitia moyo ni mstari wa 13. Paulo anasema, mkishukiliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyo wasamehe nyinyi, vivyo hivyo na nyinyi. Bwana asifiwe sana. Nikawa naangalia mstari wa 13 ambao umekuwa changamoto kwangu, na naamini changamoto kwako pia. Paulo anasema, anawaambia, mkichukiliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu nani? Mwenzake. Na nikawa najiuliza kila wakati, Bwana, kila wakati, je, mimi ni mwanadamu? Je, mimi ninakosewa? Je, mimi ninakwazwa? Lakini maandiko yanasema endelea kufanya nini? Kusameheana. Najua nyakati nyingi katika ule muda ambao nimetumika, unashangaa hawa ni waumini wameokoka na wanatangaza Yesu ni Bwana, lakini yale makanisa tunasemaga, tukitoka basi tutasalimiana, alafu tutaomba tufumikane na baraka. Hapo ndo utashangaa, anapita mwenzake hamsalimii, anasalimia kabisa, alafu nakuta anaruka, anaruka anapita kwa mwingine. Alafu unauliza, ai,
Sasa nenda kwa jumuiya. Ikitangaza jumuiya itakuwa kwa fulani. Watakuja. Sasa ndio ile tunasema sasa kuna wimbo ulikuwa tunaimba tunaomba baraka. Sasa watu waimbe, alafu wasalimiane, alafu watoe matoleo, alafu afanye nini aende nyumba, aende nyumbani. Utaona wasalimiane. Sasa siku moja nikaenda jumuiya moja tupomaliza nikauliza, "Ai, pengine kuna lolote, kuna tangazo lolote ama kuna jambo lolote kabla tujatoka?" Mmoja akasema, "Mimi niko na jambo. Simsalimi huyu mpendwa." "Ai, hamsalimiani kwa nini?" Hayu mwingine naye akashemka akasema, "Hey, hata mimi siwezi kusalimia, siwezi kupatia mkono wangu. Kwa nini kupatia mkono wangu?" Nikauliza, "Kwani kuna shida gani?" Hasa mmoja akasema, "Mimi nataka nikwambie mchungaji, hata sikufichi, mimi nakwambia kweli. Niambieni. Huyu ni ndugu yangu wa ukoo kabisa. Ehe. Alikuja kwangu asubuhi. Ehe. Akanyomba kamba ya kufunga ng'ombe. Na yangu nilikuwa nimenunua ilikuwa mpya. Akanyomba afunge ng'ombe ya aende kufunga ng'ombe yake alafu atanirudishia. Alipoenda nayo nilimpatia Januari na hii ni Februari na hii ni Machi na hii ni April na hii ni June na hii ni Julai na August alafu September anakana kambangu paka leo na janirudishia." Ai. Nikamuuliza, "Ai, mpendwa, vile huyu anasema ndivyo mchungaji. Ni kweli. Lakini mimi sikurudisha." Anamuuliza, "Kwa nini kurudisha?" "Kwa sababu hata ng'ombe yake iliingia shambani kwangu. Kwa hivyo nikasema vile amenipatia kamba na mimi sirudishi. Kwa sababu ng'ombe yake ilipoingia kwa shamba langu hakuja kuniomba msamaha. Kwa hivyo game draw." Sasa tukakaa pale, wakapandishana pressure. Na unajua pressure ikipanda ya watu, mimi nikawa naangalia tu. Kasema, "Bwana waguse watumishi wako. Bwana waguse wanemeshe." Sasa jambo moja mimi nikamwambia, "Wapendwa katika Bwana, mmekaa na haya mazito na nyinyi watumishi wa Mungu kanisani. Sasa Bwana afunulie vile anavyotamani yeye." Tuliomba tukaenda nyumbani. Lakini roho wa Mungu akazungumza kwa wao wote. Sasa Jumapili nikaambiwa na mzee mmoja, "Ndugu, kuna wapendwa nataka kutengeneza." Sasa ilibidi badala tufanye ibada ya shukrani, tukasema tutafanya ibada kufanya nini? Ya kutengeneza. Nikamwambia wale wanaosema wanataka kutengeneza, basi na waje mbele, basi waje watengeneze. Wakija wamekuja wakilia kwa machozi, wakiwa analia, huyu anasema, "Mimi nimekuja wapendwa, naomba tu Mungu anisamehe, nilimbeba huyu mpendwa muda mrefu kwa sababu ya mambo madogo ya kamba ya ng'ombe na huyu nikambeba." Walilia, walilia, lakini furaha ya kwamba walisameheana. Bwana asifiwe sana. Waliposameheana, basi wakasema, nikauliza, "Sasa ile unasema kurudisha, akae nayo, nitapata ingine, na wewe utamwita kwa wizara afya ya kilimo. Mimi nimemwachia, nimemsamehe na nimesamehe kabisa." Na watu wakapona. Bwana asifiwe sana. Ni mangapi unabeba moyoni mwako umetendewa na watu? Ni mangapi? Ni mangapi umetendewa ambao unasikia mzito sana kuachilia? Saa nyingine usema kwamba, "Mungu anipe neema." Wajua ukiwa mchungaji unasamehe kila wakati. Bwana asifiwe sana. Maana utakosea na watu, utakosea na watu wako wenyewe, kuna wengine watakwaza, lakini nasema, "Bwana, kama vile ulivyosamehe mimi, ulivyonisamehe, Bwana atapia na wasamehe." Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo inatupasa kila wakati, Paulo anahimiza kwamba yatupasa kuchukuliana na kusamehana. Tusibebe lawama kwa mwenzako, lakini jua kwamba kama vile Bwana Yesu alivyotusamehe sisi, samehe na wengine.
Maandiko yanasema ashilieni nanyi mtashiliwa. Ukiwashilia wengine hata naye Mungu Bwana Yesu anakuashilia upate rehema. Lakini anatuelekeza katika mstari wa 14. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo ndio kifungo cha ukamilifu. Anasema sisi tukiwa tulio wateule wa Mungu tujivike upendo, tujivike neema. Neema ya upendo iwe maishani mwetu. Kupenda, kuwa na upendo hata pia kuwafikia wengine. Asiye ndugu yako, una uwezo, Mungu amekupa neema kumfikia, mfikie. Amelala mgonjwa, umesikia hasikii vizuri, una uwezo kumfikia, kumwambia pole ndugu, pole dada. Ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Je, wale walioko jirani yako umemfikia? Kamuuliza unaendeleaje? Umelalaje? Mko wazima? Mnaendeleaje? Bwana anatuhimiza tujivike upendo maishani mwetu. Kristo alitupenda. Akatoa maisha yake kwa ajili yetu. Na sasa pia tutoe kwa ajili wengine. Kanisa likiwa na upendo wa kuthamini wengine, na baraka zinakuwa juu yetu. Nilikuwa naulizana na wengine, hata tukawa naulizana, ule upendo uliokuwa na baba zetu ulienda wapi? Rudi pale nyumbani. Ukitoka nyumbani kwenu umekuja kama Voi ama umeenda Mombasa, utaona hata kama sio ukoo atakuchukua. Atakwambia, wewe ni mtoto wa ndugu yangu. Haji, wewe ni rafiki yangu. Njoo kae hapa. Siku ile utapata kazi yako, utaendelea. Je, ule upendo uko paka sasa hivi? Mwenzako akilala njaa, akwambia umelala njaa, una neema kwenda kumfikia. Na kumwambia sina, niko na hiki cha kusaidia. Ama utaenda kumwambia, angalieni pale. Mujiangalie pale, hata siku nzuri. Tulienda kwingine, tumepanga jumuiya, tukasema jumuiya itakuwa kwa fulani, na tukapanga ubiri. Kaja nikamwambia, mtu wa Mungu, mpendo, pale hata ukisema unaenda, utaenda mwenyewe. Kamuliza kwa nini? Sasa hata tukienda, hata kuna neema yote. Tukienda tu pale, tutaomba, tutasifu. Tukirudi, tutarudi vile tuli, vile tulivyo. Sawa, sikawa selewi, kwa nini mnasema tarudi vile tulivyo? Anasema zile zingine huwa tukienda, sio unaenda. Bado umemaliza maombi utasikiaje? Kuna kikombe cha chai, naomba mkiombe, mkiombe. Lakini pale, usijisubue kwenda. Lakini nikasema mimi nitaenda. Tukaenda asubuhi. Maana jumuiya zilikuwa asubuhi kwa sababu wengi walikuwa na shughuli nyingi za majira ya jioni. Nikawa mwenyewe. Na mtu wa Mungu akanipokea. Akambia, mchungaji karibu. Karibu sana mchungaji. Akambia asante. Nikamwambia, mbona unakaa? Ninashangaa mchungaji. Wewe umekuja mwenyewe, kwani wengine wako wapi? Akamwambia usio na shida. Nimekuja kwa sababu ya upendo. Nimekuja ili tukue na ushirika. Nimekuja nasema mchungaji, sitapati thamani. Najua sina kitu cha kubariki watu. Akamwambia usio na shida. Hata furaha yako inabariki. Hata kama hauna chochote, Bwana atatenda. Maandiko, tukasoma maandiko, tukaomba. Nakumbuka siku hiyo, ile ilikuwa niko nayo, nikasema naenda kuitoa kwa ajili ya utumishi. Nikamwambia, dada, Mungu akubariki. Tumeshukuru kwa ajili ya jumuiya, sasa niruhusu tuende. Nikambariki. Mambo ya Mungu vile alivyo, kumbe Mungu aliandaa watu kwa ajili ya mtumishi. Jumapili nikaona watu wakaniambia, mchungaji, tutakuja kukutembelea, lakini ajenda yetu moja, tunataka tusaidie mmoja yule ambaye unaona anahitaji. Tunataka tumsomeshe watoto wake, tutawasomesha wote mpaka wamalize. Maana hiyo jamii walikuwa na watoto wanne, walipita vizuri, lakini hawana school fees.
na Mungu akatenda. Kwa sababu ya nini? Ya upendo. Upendo iwe sehemu ya maisha yetu. Kuwafikia wengi na kuwathamini wengi na kuwahudumia na kuwapa matumaini. Bwana asifiwe sana. Tunapokuwa na upendo kwa Kristo, basi tutaendelea kubarikiwa. Na la mwisho anatujenga nalo, mstari wa 15. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndio mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iwe ni watu wa shukrani. Bwana atupe amani mioyoni mwetu. Kristo kwa ajili yetu, basi tupate amani. Licha ya changamoto nyingi nazopitia, lakini amani ya Kristo ikidumu ndani yetu atatuwezesha. Lakini zaidi ya yote, tena tupasa kushukuru Mungu kwa kila jambo. Bwana asifiwe sana. Kaendelea tukushukuru Mungu. Leo Bwana sikupata, lakini nashukuru kwa uzima. Leo Bwana sikufanikiwa, lakini nashukuru kwa neema, najua kesho nitafanikiwa. Leo Bwana ulinipa leo hiki, Bwana ninakushukuru. Leo Bwana ulinipa uzima, ninakushukuru. Leo Bwana niliona ukitenda mema katika maisha yangu siku ya leo. Umetenda mema kwa familia yangu, ninakushukuru. Inatupasa kushukuru hata kwa kila jambo, hata kwa changamoto. Wakati mmoja, sijui kama niliwapo ushuhuda huu, ilikuwa parokia moja na watoto walikuwa wanapitia hali ya kuangushwa na mapepo. Sasa tukapanga maombi, tukasema sasa Friday tutaenda kwa maombi. Kasema jamani, wale ambao wako na moyo twende le kuombea watoto wetu, basi twende tukahudumie. Friday ilipofika sikupata mtu, lakini nikashukuru, nikasema Bwana, kwa vile sijapata watu, lakini Bwana nakushukuru, nipe nguvu zako nikakuone. Roho Mungu akaenda akanyambia tu usiwaguse, nitawahudumia. Nikamwambia wale wote wanatatizika katika hali ya kiroho, naomba msonge mbele. Wakaja. Nikamwambia mnaamini kwamba Mungu yuko pamoja nanyi? Ndio tunaamini. Mnaamini kwamba Yesu atawahudumia? Ndio. Nikamwambia basi. Nikasema Baba asante kwa ajili ya utumishi wako, wamekubali na naamini kwamba Bwana watapona. Hali hiyo wanayopitia mapepo utayaondoa na watakuwa salama. Baadaye Mungu akatenda kazi zake. Watoto walipona. Na walipopona tukamshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Usisumbuke. Shukuru Mungu kwa kila jambo. Hata kwa changamoto tunazopitia, shukuru Mungu. Nasema Bwana nakushukuru, najua napitia haya, lakini najua kuna mlango wa kutokea. Napitia hali hii, lakini najua Bwana utaniwezesha. Saa nyingine tunazapitia changamoto hata pesa kifedha, lakini sema asante. Najua Bwana leo sijapata, lakini najua kesho nitapata. Bwana ataniwezesha. Bwana ataniwezesha maisha yangu, Bwana utaniwezesha. Basi wapendwa, sisi ni wateule wa Mungu. Bwana na makusudi mema kwetu. Basi tukachukue haya, tuwe na moyo wa rehema, utu wema maishani mwetu, tukadumu tu kwa unyenyekevu kila wakati, tukadumu kudumu wapole na uvumilivu, na zaidi ya yote pia tukawasamehe wale waliokutendea kinyume, wale waliotendea mabaya maishani mwako, waachilie. Wale waliotamka maneno yasiyostahili maishani mwako, waachilie. Lakini zaidi ya yote, tudumu katika upendo wa Kristo siku zote, na amani iwe sehemu ya maisha yetu. Naomba tusimame. Nataka tuchukue nafasi hii, maana haya hatuwezi kwa nguvu zetu. Tuombe tu Mungu atupe rehema, atupe uvumilivu maishani mwetu, atupe moyo wa kuendelea kusamehe. Piga picha tu maishani mwako, kuna watu waliokukosea.
Kuna watu walio kudhihaki. Kuna watu ambao umewasaidia. Lakini wakakuahidi tutatenda sawasawa na vile ulivyotutendea, lakini hawakutenda. Kuna wengine waliomba msaada kwako, wakaahidi kwamba tutakurudishia na wakapotea. Lakini Bwana anasema, kuna wengine wakatenda mengi maishani mwako, lakini anasema wasameheni kama vile Kristo alivyotusamehe sisi. Tuombe tu Bwana tusaidie, atupe moyo wa kusamehe kila wakati tunapopitia vikwazo, tunapopitia hali yote ile. Lakini tuombe Bwana tupe upendo na amani maishani mwetu. Amani ikae mioyoni mwetu na Roho yake Mtakatifu atuelekeze. Praise and adoration. Hata pia kutakuwa na ibada maombi jioni. Tuzidi kumwombea mtumishi wa Mungu anapokamilisha huduma hii hapa jioni. Mungu aendelee kumtumia na Roho yake Mtakatifu akaendelee kutuhudumia kundi la Kristo. Tuombe hata pia ibada za Jumapili, wanenaji watakao hudumia kundi la Kristo, Mungu aendelee kuwapa Roho yake Mtakatifu wahudumie kundi la Kristo. Na program zote za kanisa, ombea hata pia shughuli zetu za siku. Mungu azidi kutupa baraka, akaendelea kutupa matumaini kila wakati, na tukaone mema ambayo alizotuwekea siku zote. Asante. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana Asante Bwana kwa neema yako.
Baba uishie mlele tunakushukuru kwa ajili ya kutuelekeza kwa neno lako siku ya leo. Sisi Bwana tumejitambua sisi watoto wako. Tusaidie Bwana, rehema zako ziwe pamoja nasi. Uvumilivu wako uwe pamoja nasi. Upole wako uwe pamoja nasi. Tusaidie Baba yetu wa mbinguni hata pia kuachilia na kusamehe Bwana. Kuna wengine Bwana aliumiza mioyo yetu. Kuna wengine Bwana waliumiza hata pia kupitia matamshi. Kuna wengine waliumiza maisha yetu kupitia matendo waliotutendea Mungu wetu. Tunapotazama na kuyakumbuka tunalia. Tunapokumbuka Mungu wetu tunashindwa tutafanya nini. Lakini Bwana Yesu, damu yako Bwana msalabani ilimwagika kwa ajili yetu, na kwa kutundika pale msalabani tumepokea uponyaji. Asante Mungu wetu. Bwana Bwana tumepata neema na amani mioyoni mwetu. Bwana Bwana tumeachilia Mungu wetu, nasi Bwana utatuhudumia. Asante kwa ajili ya watumishi wako Mungu wetu, asante kwa neema yako kwa wiki hii. Watumishi wako leo hubiri, Bwana wabariki kila mmoja. Hata pia tunamwambia mtumishi wako Bwana atakayetuhudumia majira jioni, tunapokamilisha wiki hii. Bwana Yesu kaendelee kutubariki na kutuinua na kutujenga. Bariki kazi ya watumishi wako Mungu wetu. Ukawatendee mema kwa utukufu jina lako wanapokutumikia. Wasipungukiwe bali waone neema na mema uliyowekea maishani mwao. Mungu wetu wabariki, watunze kila mmoja. Afya njema sehemu ya maisha yao. Waliogonjwa Bwana tuwatangaza uponyaji. Walio hospitali nyosha mkono kwa uponyaji. Wanaopitia hali mbalimbali Bwana tuwatangaza Bwana wafunguliwe kwa utukufu jina lako. Asante Bwana Yesu. Maana utatenda kwa kila mmoja. Wakashuhudie makuu yako umetenda maishani mwao. Baba yetu wa mbinguni, pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu Kristo. Tuombea tapia ibada zitakazo kwa Jumapili Bwana katika kanisa lako takatifu na sehemu mbalimbali tunazoshiriki. Bwana ukatende mema kwa hudumu watakaohudumia siku hiyo. Bwana uwabariki, watunze. Na Bwana tubariki Mungu wetu na huduma zetu na program zetu za kila mmoja, ukasibariki kwa Kristo le Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Sema neema. Neema ya Bwana Yesu Kristo, mapenzi mzu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu, kana sote sasa tamlele. Amen. Mwenyezi Mungu abariki na kuwalinda. Enendeni na amani mkimpenda na kumtukuza Mwenyezi Mungu.
athibitishe ukuu wake. Abariki maisha yenu, awatunze, awahifadhi. Awape mwamko mpya maishani mwenu. Awajaze kutoka utukufu hadi utukufu. Na Roho yake Mtakatifu awe pamoja nanyi popote mwendapo. Afanye kituo mchana na usiku katika maisha yenu, awatunze, awahifadhi. Na baraka Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe nanyi sasa na siku zote. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Santeni. Mungu ajalie neema na amani. Pokea sifa ya Mungu. Pokea sifa ya Mungu.